Mzee wa kunyosha, mambo vipi bwana? Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa. Mambo yanaenda? Mambo yanaenda. Na kama haendi unaenda mwenyewe? Bwana, klabu yako ya Young Africans imepigwa faini ya shilingi milioni 100 kitendo cha kutumia jumba jeupe kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulikuwa unahitimisha ligi kuu ya NBC Premier League na Young Africans ikatoa ubingwa katika mchezo huo. Bwana, vipi kuhusiana na hii faini ambayo inatajwa ni milioni 100 kisa tu kuto kuingia vyumbani ndio sababu kubwa ya Young Africans kupigwa faini ya hayo mamilioni? Bodi ya ligi wenyewe wanacheza na hizi timu. Bodi ya ligi wanacheza na hizi timu. Hiyo faini milioni 100 kwa Yanga ni ndogo. Faini milioni 100 ina hasara hiyo? Mbona haina hasara? Wanalipa tu Yanga. Adhabu ambayo manake itasababisha kuwa manake hii tabia ambayo manake si ya kubadilishia nguo au hizi tabia ambazo si za kuruka si fence si za kupita milango sio sahihi. Adhabu inatakiwa iwe kali. Aidha mtu afungiwe kama kiongozi au timu ipokwe pointi. Hiyo ndo adhabu ambayo manake ni yani manake ndo topiko kabisa. Kwa sababu ukisema timu ipokwe pointi, hakuna timu atakubali apoteze pointi. Wakati anajua kabisa anaenda kushinda, ataenda kupambana, hizi chipuliza zingine zitakuwa hazipo. Lakini ukisema unampiga faini milioni 100, hata ukisema 500 wanalipa. Wanalipa tu, na sio wanajua kwanza walipagi keshi. Huwa mara nyingi maana yake wanajua shirikisho wao linachukua hela yao kwenye gate calculation. Wanakata huko madeni yao. Sasa wao wanakuwa wana asali gani? Mimi kwangu mimi naiona adhabu bado ndogo. Adhabu bado ndogo? Baadhi ya mashabiki wa Simba wanataka Young Africans inyang'anye ubingwa. Wako sahihi kwa sababu ni kitu ambacho kimefanyika ni kinyume na taratibu za soka na kanuni za soka. Kiwanja kina vyumba vya kubadilishia nguo. Wewe utoke uende ukabadilishie nguo kwenye nyumba nyingine, nyumba ya 3 sio ya 5 huko. Alafu ndo uingie uwanjani. Huo utaratibu ni wa wapi? Mbona soka letu tunalipeleka Kiswahili sana wakati vitu hivyo sasa hizi tushavuka ni huko. Yaani huko hatupo sasa hivi hayo mambo. Afu ni hata zamani yenyewe walocheza zamani hawakuwahi kufanyaga hivyo. Hivyo vitu kama hivyo. Sisi tunafanya vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo mimi naona kabisa wako sahihi kama kupola pointi ndio kitu ambacho manake ndo adhabu ambayo manake ndo nikasema hivi. Kwa sababu hizi kupola pointi kwa saizi Yanga itakuwa ni ngumu kwa sababu wameshaenda manake washachungulia kanuni inasemaje. Sio wamefanya tu hivi hivi kwa kukuropoka. Kanuni wameshaona kwa manake yani manake haimuumizi yeye kwa namna yoyote, ni zaidi manake ya kulipa faini. Sasa tunaenda kwenye msimu ujao. Msimu ujao inatakiwa manake bodi ya ligi na shirikisho kwa ujumla watengeneze kanuni kali ambazo manake zitafanya manake mtu asifanye makosa kama haya ambayo manake ya kujirudia. Sasa shida iko wapi sasa kwa mazingira haya? Yaani timu ambayo inachukua ubingwa inajikuta inapigwa faini nyingi za ajabu. Inatoa tafsiri gani? Mimi nafikiri manake tunavunjia heshima tu mpira wetu tu. Tunakuwa manake ni watu waovyo kusema kweli, kwa sababu yani sioni mimi mantiki ukibadilishia nguo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na ukabadilisha huko nje. Mimi naona ni yale tu, kwa sababu kama manake umesajili vizuri, unajiamini, una wachezaji wazuri, kwa nini uhangaike na hayo yote yani? Kwa nini ushirikina tunauweka mbele sana? Kwa nini vitu visivyokuwa vya mpira tunaviweka mbele sana? Ni kuharibu ligi, ni kuvunjia heshima mpira wetu. Na mimi kwa hili siwezi kuwa nao pamoja hata siku hii moja, kwa sababu mimi nataka haki, ukweli kwenye soka manake. Yani soka mimi nataka linyooke hivi, sio lile la kupinda pinda. Anapatikana bingwa, patikane bingwa wa ukweli. Sio bingwa ambao manake wa magumashi, au unakuwa hauna ladha, au nani manake yani ile amshamsha, kwa sababu bingwa wenyewe unakuwa manake wa magumashi mengi. Mara ndio hivyo, mara waingie milango sio, mara sijui waamuzi hivyo. Yani mambo yanakuwa mengi. Sasa mpira gani huo? Mpira huko hivyo bwana. Kwa mimi ninasema manake wanatakiwa watunge kanuni ambao kali, ambao itasababisha manake mtu ikiwa wakishinda manake, kwa sababu matokeo ya uwanjani huwa mara nyingi yanakuwa magumu sana kuyapoka.
Ikishindikana basi kiongozi ambaye manake ataofanya hivyo, piga pini afungiwe hata milele. Afungiwe uone kama kuna mtu ambaye manake atafanya hivyo. So unapiga faini hizi faini wanalipa. Hawana shida ni hiyo sio hadi shida zao hizo. Mfungie mtu. Kama rais pale engineer Hersi, wewe ndio umesababisha timu imeenda kubadilishia nguo kwa jumba la dhahabu, kwa jumba la 3. Piga pini mwaka mzima. Asijishughulishe na masuala ya soka kwa sababu yeye sio mwana soka sasa. Yeye anaamini vitu vingine tofauti. Sasa kwa nini baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaona hivi vitendo ni kama wanavifurahia hivi? Mashabiki wengi sisi upeo umekuwa mdogo. Mashabiki wengi ni upeo wetu ni mdogo. Yaani sisi tunafurahia matokeo ambayo tunayoyapata. Lakini atuangalie mustakabali ambao wa soka letu la nchi linaendaje. Kuna vizazi huko baadaye vitakuja kutuona sisi wazee tuliokuepo akili zetu hazikuwa sawa. Si ushaelewa? Kwa sababu watasema yani kabisa unajua hii teknolojia inatunza. Haya matukio yote manake zamani ilikuwa ndo ngumu manake kujua manake watu kama wameruka ukuta mpaka labda kwenye magazeti waandike kufanyaje, lakini saa hizi hapa hata kwenye simu yangu mnatunza jumba la dhahabu. Kwa unakuta manake baadaye kizazi na kizazi kitatuona sisi akili tulikuwa hatuna. Unaingia kule yani umesajili kabisa wachezaji wa bilioni 2 au bilioni 3, alafu unaingia kwenye jumba la dhahabu. Alafu unaingia kwa jumba la dhahabu, timu yenyewe unaenda kucheza naye JKT. JKT hana hata mchezaji hata mmoja anaocheza kimataifa. Yaani kusema labda wa nje, wote wachezaji wale wazao wale wa hapa ndani hapa. Wao una wachezaji karibia sio pungua hata 12 manake kitendo cha kuto kuingia vyumbani manake timu Young Africans inaogopa timu inaogopa timu ambayo inakuwa wenyeji kwenye mchezo. Ndio manake sasa hapo manake tafsiri yake nini? Wanaogopa nini? Dawa, kama dawa kuna wataalamu. Naita wataalamu waje wapime kama chumba kimepuliziwa dawa. Na hata hivyo kabla ya mchezo kuchezwa, si bodi ya ligi inatuma makamishna wake kuja kuhakikisha kwamba vyumba viko sawia ama viko sawa. Ndio maana nasema hivi, kama mna mashaka na vyumba, wataalamu wapo wanaangalia. Ndio mimi nasemaga hivi, mbona hizi kimataifa huku hatuzioni? Hizi swaga hizi ni hapa tu. Mpira wetu kivyetu vyetu hapa. Lakini huko hatuoni haya mambo haya. Zamani tulikuwa tunasikia wanaruka mageti. Sasa hivi vyumbani ndio waingie kabisa. Waingie vyumbani. Vipi msimu ujao? Watunge tu sheria. Mimi nataka tu niwaambie kabisa, yani watunge kanuni ambayo manake itafanya mtu manake anyoke hivi. Wasiangalie tatizo na kwenye bodi yetu na shirikisho nao ndio hivyo, kuna Usimba na Uyanga ndio wao unasumbua. Wasiangalie Usimba, wasiangalie Uyanga, watunge tu kanuni. Mtu ataozivunja, adhabu yake ni kufungia tu. Hakuna swala lingine. Unapigwa faini, unafungiwa. Usijishughulishe na mpira kama ni kwa mwaka, kama ni maisha, hivyo. Hata timu yenyewe inaweza kafungiwa? Timu Timu utaifungiaje? Timu inakosa gani? Wanaoiongoza timu ndio wanatakiwa wafungiwe. Timu haina kosa. Ukiifungia timu manake sasa kama ni timu haipo tena. Wanaiongoza kwa sababu wale wachezaji wao wanaambiwa tu. Tunaenda kwa jumba la dhahabu. Wao wanatii. Uongozi mwambie bwana tunabadilishia nguo kwenye jumba la dhahabu. Wao watakataa. Wao wameajiriwa. Hizi kataa, timu haina kosa. Kosa wanaoiongoza timu. Viongozi wanaoiongoza timu. Wale ambao wataosema twende tukabadilishie nguo kwenye jumba la dhahabu, jumba sijui la nini sijui huko. Wale ndio wanatakiwa manake unakula bani. Piga bani kabisa. Afu uone mtu kama ataingia kwenye jumba la dhahabu. Sheria ngumu, inataka sheria ngumu. Sasa wewe kwa mazingira haya sasa ubingwa ambao unasherekewa siku ya kesho. Unaona ni ubingwa halali kwa mazingira kama haya? Ubingwa unaosherekewa acha sherekee. Kwangu mimi sioni kama ni ubingwa wa maana. Acha sherekee. Mimi ni Yanga, na Yanga kweli. Lakini chupli huwa sizitaki. Nataka haki itendeke. Kuna misimu ambayo tulikuwa tunachukua ubingwa manake haki ilikuwa inatendeka. Sio ushaelewa? Sasa haki kama itendeki, unachukua ubingwa wa dhuluma, manake umemdhulumu mtu, unashangiliaje sasa kama wewe manake yani mwana soka unampenda mpira manake unashangiliaje manake mtu umedhulumu haki yake?
Kwa hiyo mimi nafikiri manake wacha washerekee, lakini ile ni dhuluma. Wajitahidi viongozi wasajili wachezaji wazuri. Ukishakuwa na wachezaji wazuri, una benchi la ufundi zuri, uwezi ukakumbuka kwenda si nani, yani masuala ya ulozi, sijui dawa sikupuliziwa, uwezi. Mpira unachezwa hadharani. Sisi lazima tukiri timu yetu ili flow. Ilishakuwa manake imechoka, baadhi ya wachezaji wamechoka. Hiyo lazima tukiri. Tumechukua ubingwa manake tumechukua ubingwa magumashi tu. Lakini timu hatakuwa nayo. Ndio maana klabu inatumia jumba la dhahabu. Sasa wewe kama JKT unamwendea kwenye jumba la dhahabu. Nilijua wale Simba sawa, wale Simba kufanya hivyo ni sawa. Kwa sababu manake ile ni mechi kubwa na wale ni wakubwa wenzetu, wale wana wachezaji wa kigeni na sisi na wachezaji wa kigeni. Hapo labda unasema bwana anaweza kumwogopa Simba, anaweza akafanya 1 2 3 kwa sababu wenyewe tunajuana wenyewe. Sasa JKT. Sasa JKT anaweza kafanya nini? Ani JKT hata amwage dawa manake yani wachezaji wao na nini? Hawezi kufanya kitu chochote. Kama Yanga kushinda unashinda tu kwa sababu kama una quality unashindaje ni kushinda kwa JKT ambao manake yeye ana wachezaji wazao watu wa humu ndani. Bwana, tumalize na hili la Prince Dube kuondoka na kurejea nchini kwao Zimbabwe kujiunga na Hard Rock FC. Dube kwa nyakati ambazo alizokuwa amekuja Yanga, naweza nikasema kuna namna alikuwa na msimu mzuri kwa nyakati tofauti na msimu mbaya kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo nafikiri hata yeye mwenyewe amejitathmini, ameona kuwa mimi hapa saizi sasa kwa wakati huu niliokuepo na malengo ya timu yanayoendea huko sistahili kuendelea kuwepo, kwa sababu kwa taarifa tu nilizozipata manake alishasogezewa mkataba na alikubali kuongeza, lakini baada ya hapo mwenyewe akajitathmini akaomba aondoke. Kwa mimi nampongeza, ni mchezaji manake ametumia weledi mkubwa kuliko mchezaji mwingine. Unajiona kabisa yeye mwenyewe tayari kashajitathmini, kashajiona kwa mimi hapa saizi uwezo wangu tena kuitumikia Yanga kwa mafanikio wao wanayoyataka haupo. Kajitathmini, kaamua kwenda. Namtakia kila laheri huko endako, kaamua kurudi nyumbani. Labda manake kwa fikira zake ameona kabisa kwa bwana ninarudi nyumbani na kuwa karibu na familia yangu na kuwa karibu na marafiki zangu na nani kwenye timu ya nyumbani, karudi amalizie mpira wake. Sio jambo baya, ni jambo laheri. Ni kinachofuata sasa hapo manake ni viongozi sasa kumleta mtu ambao asiofanana na Dube. Sio, ushanielewa? Nakuelewa sana. Yani wamlete mtu ambao asiofanana na Dube. Mwenye uwezo manake kuliko Dube. Mwenye uwezo manake kuliko Dube. Ndio jukumu la viongozi, watusajilie chuma ambao manake kio kinatupia. Hilo ndio jukumu lilobaki kwa viongozi saizi. Lakini kwa Dube kwenda, mimi kwangu no doubt. Ila lingine kabisa ambalo linaniuma. Mchezaji Sure Boy. Mimi kama mimi mzee wa kunyoosha. Sure Boy niliomba aongezewe mkataba hata mwaka huu mmoja au hata miwili. Kwa sababu Sure Boy kuna nyakati alifanya vitu vyake vikubwa tu. Alafu ukizingatia manake yeye kaifanya kama ni klabu kama nyumbani. Kwa mtu kama watu kama wale pale mara nyingi kwenye vilabu manake hawapaswi manake kuwa mbali na klabu. Mnamweka tu pale. Yule saizi hawezi kusema mimi bwana mimi nitataka labda nipate namba au apambane mimi nipate namba, lakini uwepo wake pale kuna kitu kikubwa sana kinakuwepo, kwa sababu unaambiwa hakuna kijiji ambao kinakosa wazee. Hakuna kijiji kinakosa wazee. Uwepo wake utasaidia vitu vingi sana. Kuna watu ambao watakuja pale vijana wanamuona Sure Boy yupo pale. Umeona? Wanajifunza vitu vingi kupitia kwake. Kwa rai yangu manake kwa Sure Boy wangemuongezea mkataba viongozi wa Yanga.